Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, magalizot pouf, nous avons télévision à Toifa et Makatiano Remana Amani, Nazmineleni, Naoundu Akati, Wawosimulechani et Tanrifa Habari Hatu. Ira iswa heda ula hajitekeleza harumwale siwa la mwali mfumtano ya jana wadzimane sirikali ya hahe wakahwenda watekeleze mihono ya changa usonimwaze arhami za wakomor wanjia mru ihonisa zensi hurakanizo wajau wende na uweha mihono ya changa usonimwa emuhafidhwa wahele siwa la mwali ikawo mzadza hahe afariki dunia narudunge utasi habari wa Usain Abdillah na Chan Mwamedelamina. Mhuwe dawla ya Komor nena imrumshi wa he madam ambari ya zali le na ujumbe wa idawla wanda na ufanya ziara ifumota muharmashi si wa shamwali hauja utuwa mhunu watanga. Mhunu watanga watulu wa hasotan harmwa ifami ya iwanduanda farikiana na idunia harmwa umji wani si uho Faransa biwa jau na mfarikiano dunia wa mahi wa imuhafidhi wa shisi wa shamwali Madam Shamina bin Mohamed. Ya harmwali dahu la lutelizabu diyo bahano muhimu wa idawla ya Komor andena ulahikiwa na ifami ya almarhuma Abdul Kasim Shipenda Kasim akana maha 45 nena imrumshi wahe almarhum Siti Abdala nena iwa na wararwahe waka na maha 57 ne na mahakumi wafarikiana na idunia ifumotsano tarehe 17 uja ya hoa tarehe 18 ya juye ya vira harma umra wa Alp Maritim uhonisa harma insi ya Faransa harma muru au turunga tanga ikaula kalasika harma inyumba yao. Alhamdulillah luma rabili ujabani wasi yerzidum boshile marhaba na hubiliane dua kamga benze musikane wa moja uradwa ke moja ta wasi 2030 ta wasi 2040 inshallah taala mtangala hatu sonsipia aonge yajo kirikara isi yakengazija au yaje akimasi wa nika kabiri yaje ba msiba hatu mwezi mungu jaida mlazima hanu wajema mumjaidia ze duari somao zimmasuli aheri bismillahir rahmanir rahim. Lino tangaziro ikao la kalatri ya insi ya Komor harmwa msuiba wa sekundaru wakawatolu anaimuhu wa idabula ya Komor al-imam Azali Asumani. Izifami pia zandano paroni na msuiba unu wande na ujibiwa na umjo wa imuhu wa idabula ya Komor harmwa ishisi wa shamwali ili uja uwaona. Na ino namna ya utaha uonesa imuhu wa idabula ya Komor ya ukali tangalino lajiri inu tila ahali muja binu la inti pia. Harma umji wa amjaezi imuhuwa idawla ya Komor andena ulahikiwa na imuhafidhu wa ishaiso wa shamwali Shamina bin Mohamed haumfarikiano dunia wa mahe harma mifumo ya birabano harma inti ya ngazija. Wanruano pia wande na utuluwa adua usoni mwai ujumbi uno hau watashia mahofira biwajau na utashia pia ima Islamu ya mregi ya mbiliza Allahu Jala Jalaluhu msuamaha mnyezi mgu awala zewemwa insha Allah. Mungu na warehemu ya walazi vema. Muhafidhu wa ilisi wala nzuwani habu wa kirasmi mwanano wa mahadisi husio nao ni barna maji ya post Kenneth Hakawili Shewa izihazi zafanyishia emezi sita ya vira Salahudin na Lainati Ibrahima. Je déclare ouvert les travaux de la 8e de l'Union. Rika, les Sayanéza Asbi, de Mouhafidou et Chissiwa Chanzouani, Abu Akrasmi, ou mon amoune, Hadur, mon mangishi Jimla, ou Wizara, Ishulianon Albunro, Wajau, Nazjani Bumbal Nabal, Zishulianao, ne Barnamaji et Post Kenneth. Harmahout Bayahe, ou Mouhafidou et Chissiwa, anyamilia li suala la uhusu mwendele usoni wa barnama jini, haivwe kao, zini mengoni mwazanzi mandribuwa vuzomu wa idawla ile maisha ya mraia ya kemema. Madmuni ya mwona nunu,
de ujoto alia zihazisafanyulwa haru mwemezi sita ya mwandu ya umaha. Wao waje waleshe ya shikao. Izihazi wazifanya haru mwai premier semestre 2024, yani hula wa janvier ataruwasuili u mwa de juin. Ishikao waleshewe zihazisafanyishiha izi zangianziani zozenda fete na zuelo mbabwa anatambu waleshewa i budget. Ya 2024 wajwe sharumishiha na sho iliomba de shabaki parapor na yubijeo ya kavotewa harma umwonano wa saba wa kahijiri ikado mwezi wa janvier. Sijua mba waigiri endo na sio nyengi na nungu nyengi za nyumba za menyeha na mavare. Wavo ni proje iliomba ifinansewa jezi sedie zinungozo. Bavo wasi havo de mon côté on bavo d'avoir une technicité ya ho revoir budget nezi hazi les ala zimani zifanishi barnama ya poste keneti rangu yangi anziani hazi nyingi zifanishiha ini de mane kao wa warenga fuvu har momona nunu wakodisa masu alambal nambal ile utashia wake uvenu fu har mazazi zifanishiha na zizo zilionziani. Hazi nyengi zilio harmwe projeni zo barnamaji za bunro, zo mavare, zo likoli, zo nyumba za wantu maprive wari mwaneshi jundru, zo nzia infrastructure communautaire, zo bunro lahe imikabala ilo karibu na bahari ya rimwa hakuna bahari wanisha reactualize budget ya lazima ni rumishidihe havo zifazi za dunga mana wa mwamungalia au sijwa wa siterne za fanshiha wa miru de soutenma za fanshiha wa projeni donko urse evoluye hezi namna yu mana izwe zenswa fazi fazi mwona nounu de ujoti ya mhono likatiba la hukubali zimali za uruhusu imikabala ya remwa na lkafa la keneti irekebeshewa vani ataupara mwezi wa Novembre mwaha 2025 kabla ya barnama jini hubola kirasmi. Harumwa omrengo funvu hahi harumwa zinsabuhu za sport za kawendilia iho pari Ibrahim Mohamed Mzee muhafidhu wa ilisiwa langazija harengeshwa bahasha ujadidisha sharikiano baina ya hii wilaya ya ngazija na nchi ya Faransa na ridunge maelezo ya hai tionana ndani na mina ino emeri ya Bobigny ikao mbona haziwaya ndisane guvernora msonge za tena tselewa nungwe kangwe jomu kinishia maudu zisede guvernora sionana na inyambua observatoire contre les violences faites aux femmes et aux enfants ika wao waje wafanya wao observatoire huu na sina observatoire kwa na mwati aleabu kaze ndi wao one kami mi guvernora mi meninga mitayari yo shinari nifanya rungi yaziyo rihadisi ndo donne malabalo blocage donne namna lazimu zi ameliore observatoire kangio huno ama ketu julo kangio waja u tende arma ino ambao kuid communauté urbaine na Dunkerque parce que ona na ni ma responsable wa kuid au ka wa wa ndo ndisa projet huno endele yao ya himaji tsahidi ikao ngalombunguri ya tsamie tsale yao shanga bo fazi ya bili fazi ya ndani sei shanga bo fazi ya bili kao yeye ko bali mji wa Mohoro na asa kabla lazima rasmi protocol d'accord si signe si wana na ori hadith hamsa hotsena wa shama sha Komoro ikao wa harmaze no gozizo shahalio wanzawa nione tendelio tile tiona na nao rona na tena ne madwa madwa mana wa ushuriana ona nongozi za maendeleo za cooperation centralisée rona ili chamala Komoro lishuliana oneze nao za teknolojia ni mawasiliano litianziani yefumtano yenu ya barnamaji ya msomo na mjitungi uhazi harma zenzia za numerike inu barnamaji ya mahamili ijoho inia harma ya masiwa yonti ya Komoro ikama Ben Said.
Ibarnamaji ya misomo na uzungushia mazababi hazi zialikia nao na mivaya interneti. Ngeina madhumuni ya udunga umwendo wa nyumeni urumia uzi interneti, harmo imiva yonts maususu harmo ushashiza ubure ntsiju. Inu barnamaji ijo kana muda wa mahamili ikao, wanazija na sitini harmo imasiwa yomararu, watosomeswa hamara handa hazi za numeriki. Baanda ya babu wabolo staji harmo mazirika, mbali na mbali ya shughuli hanao na izu wasomao, baanda ya ujogolwa izi hazi wafanyi. Ngazija ngasina formation inuyambwao system de gestion de base de données relationnelle. Mwali ngasina community manager na outil numérique administrative. Nzwani pareil ngasina community manager na outil numérique administrative. Eze formation nizija hanamina je, ze formation nizika huja hasibabu enquête ra su alis entreprises ha tuzilo unu Komori. Izu wajutaha e main d'oeuvre angajamba hindi ressources humaines harumaze metiza numérique zinu. Wao watawa hunungazijaka wajuhanza haku izora waswali wanazijana wa metrizeo inurambao system de gestion de base de données relationnelle. Nzwani na mwali dehulu kadhalika wamba wajutawa wanazijana wa metrizeo inurambao community manager na outil numérique administratif. Waharami ya mali barnama jino waone saa umhimu wa uhende saa usoni hazi maurdezinu. Projet Komori Initiative inu projet ya formation professionnelle et technique ikao ngeo mengoni mweze proje za EPDFC ya sinye wani prezida watu wazali ya Sumani na prezida mwananya Emmanuel Macron Faransa ikawo sinye wa December 2019. Donko ye proje nuho fanyo wa Komori Initiative biensuiri wanruwa su alihaku uwe mahutajio ya henti donko wanruwa jalinye ne document de planification nationale yambao plan Komori Emergent kawanga mwijua upia halafu ye objektif muhimu ya he proje ndo kana wasane wa facilite ema jeune comorien walona diplome no atona diplome wa joanza hazi wa facilite a travers ya formation professionnelle et technique ili wa hunde hazi banda ya mahamili ne kai misomo yakomo lijumbala aktiki waone samba wanazijana wao sitini watopara hazi harmo imiva ya numeriki inondongo ya uferesha na hikazi fanyishiha mana ngei wanao hauvunguza ubure ntsiju. Karanila naitwa Arifa Habari ile shirika la Soned ngilo harmohazi makatiano hazika uonga zianzmia uwana no kosefu wa maji banotiju hazinu eshe isimai hungi sho harmo marekebesho ili ushinda shito shize maji o kosefu lawe hawkazini ndizwe maranya wa utajiao Ibrahim Ben Abdul Fattah na Ahmed Nasser. Nyirumambili maalum zikala nsiza le shirika la Soned utsaha na hweneza maji harume jimla ya hema siwa. Le shirika linu baada muda ikao ngalendele yao na tengezo la heshe isima shijudi hanao haluha ya Shimanga RB 2000 ye mfumtsaninu ye dhwamana waho birlizi hanzia za kiteknik kajahuza ne mashishio ima hazono matsoni ijajanze. Wakomori wakao ni uja hau konsume maji ya Soned. Narimparani, narikomori sana nyume nivangu kana hakikatan ngabo tabu ya maji humoro. Ni sharimonesa nukaya ngabo hazi wakao zinji anziani. Nuzi hazi hizo nezawrekebesha sheisima. Wakao nushino sawo emoroni kamili maji. Donku vanelo rikaruli jarimu hakikishe nukana zi hazi hizo. Ngazendele yao hena mna ya lazimu kazi jazia. Shangaze ngazi endele yao. Abdillahi mzee kajatafunya ye makalima hae ya ukaya. Holi honda ye ya azma ya hera isi wahe jamhur ya hweneza majimarahafu harme mikabala yonzi ya hema siwa. Kena ukatabiri harma muda ujo ukamshashi. Rangu ya pari ya mbajini ya rakibeshiwa emazofera wa helibavulinu nga uharma furaha hauka. Nga sahilishi hao harmuazi haziza hao kwa tsula ta wakati honziani na imagari katu menye haanadi. Nongo ikao ngazi wafaidisha hao haku na redungi utasi habari wa dimane mapicha ya Ahmed Nasser. Emazofera wafanya uhazi harmuwa nzia ya moroni fumbuni. Nga jibiwa uhalisi hao mrekebeshiwa wa heliparilinu. Na honga onesa uka, erangwe pare inu ya rekebeshewa, ezi haziza hao ngaziendelea onro, na enzi ya kaitsinde hamahali. Waonesa wajau ya uka, rangwe pare inu ya rengiziwa, emagari kaya tudu menyeha hamahali,
na kwa tina iwajibu ya uduba diliye zombo za hema gari. Alhamdulillah, zina mungizo safambabi. Pasukwe hali mbraka udufanya haruma zile razi nziya ni hoja hunu. Haba wangu shindo ufanya hile rao, hile rao nusu. Jikui mabiria kwa tudie ziungo, wewengu juharaka, zina mungizo mungizo bona bia. Bazi faida, mdungu zungu njema njema, pasukwe zina mungizo wazi shanshe. Hali kuja kwa shindo ufanya mwezi wa kamili, ngotongo shanshe plaketi, ushanshe zebra, ushanshe zoretili, zinu za mindui. Aba sanga una bahati nyingi au kango shindo hurula rwa miezi mili miezi miraru watineka huishia ntra ho minuli donc mama biria ngo au prefere kwa tutabia ku au kwa kwa tuishia ndongo mbizi dha ugarin donc zero zangu zo makini yule mbarungu kaya au ngashukuri yao ese juhudi hizo warashinda rahunda pa parelo njema revolie yao mabiria so tabia so tabia hapa tusimazofe upande wa hemazofera wa hemba jini ya juu wende na wone sauka rangu moroni hujapanda ese ndongo kazi timbi ama rangu panda au heza juu hunu ndiyo wahunda nao na tawabu. Almuradi, ngwashukuriawe ze juhudi zinu ye sirikali ifanyao. Ama, ngwaparawe mavamana wajau, waishelee ele parela hao, walirekebeshe sawa neze pareza saya. Mimi mzajuu, ya waranzi dabanu hata panda minga mshukurio, kwa singa mwende sole gari nro. Shaharanzi panda uho mjini hatu, hata shamadani watabiha. Anisha madani ngwa onrora hanasi, pasunga ratabiha suwa fikartina pare. Shatujuru harmazi haze, likaudo zilio harmu wakati unu, normal maka batin busujwa ka vakansi unu wakati uko mdu ya shampe. Ngari hundra uwe maesha ya normal parasku ya zihazinga senda onro. Kawasata susi, kawasata diskusyon. Ngari hundra uwe mapesa sampursa parasku ya bahaka mruaka hundra zuhizili usiku. Usha baba haboli honga sarma vakansi. Nukushinda wasila ruma zuhizi nane umwa. Ani abo normal ma abaha. Eza minduni helika o haler kaya. Parasku ya ranzimba jini pia, ranzimba jini hata moroni. Rika usufre pare normal ma. Parasku ya manu njema zuhambu wazihija. Chazambi zeja tena zuri zangu. Ani yabo normal ma baa izamiduni kartu shaji haku hamahale normal ma. Kwa konsei yangu lukaze tipia zilamu. Sido wangu ikao ribakisha haruma tabu ya maji na mwenje na pare. Hai ni mahala ikaudu wendao ngwaonao heli ikaudu wanadamu wenshiyo. Sisi wanadamu hamandao. Kartule wa wangu iso sindao. Kartuli nda wangu karja amini wangu kartuwa nika shansi ya ukana ngaruko fredo wa zema ni wangu iso sindao. Larjoka epare ya moroni fumbuni inu kaijaka njema. Sha hizi jitihadi za hee mavamana wa hee sirkali, nile shirika la CGC, enzia inu ngaibirishi hao emakatiano. Zinu jitihadi upando mwana, na maraia nguwa hutajia wajau, eze pareza saya zitiyo njema, zirekebeshe wa hauharaka ili usahilisha o mzungulio wa hee magari na na wanadamu. Imadhamana wa hee ntiwa tahadhari shanga sinamuda, mjio wa hizi sashe banutiju ama hizi tanabahula duka hizi sashe zinu ngizu hao njina angazirumishi hao na dungi utasi habari wa hashi ya miswalihe na Jalud Rajab izo wanru wa juzi sao duka namna je hizi sashe zinu zinjia banutiju wakati kao emavama na wahi daula wazizi angasina muda mwinji o wakati uja waka wanru wa jadidishe hizi hathari zinu ili wanru wa dorumia emiko baitu ya plastik. Kwa utu jwa yauka, eze sashe zinu zoti njema na ulanga. Na emiso mwanga yonesao yauka, sashe nzima yu ujwa ufanya zaidi ya mahajana bonsi, ika kaiwolo na zinu ngazijao na madhara. Yikroson roji ya Komori ibae mfumne rakaniyo omilimisho wa nsi hune unjia uharmwa mjadidisho mjitahadharisho jumwa eze na uza ajali neze, ne makafa ya jirio na naimabu wa de madziro. Na rienshi otasi habari wa Abbas Mwanji. Unu msomu wakawawashi ya harmwa madda zinji ikao ukao kusudiwa kiasi ya wanru shirini wala harmwa mabavu mfukari ya hengazija. Wanu waka ujadidishiwa maarifa, jumwa omjihubiri wakati wakafa, ezenzia za lathimu mdoa zidunge, nana enamna ufanya mawasiliano wakati wa dharura. Unu msumu ujoka huendelia haruma panza lansi hune. Na uwarenga ufumvu, wajoka na wajibu wajau, wende wasomese, wananya wajihundao haruma imabavu, ili ushinda wadorengi ya daraki wakazi. Kairi, wanduwa afanyi formasyon. Wandu wa wapange ma volontaire wa Croissant Rouge washindi wafanye hazi même si wa genuine kawasi donc formation yini ni formation ya ma volontaire wa inshu mijini ngwa somiswayi wa kusomiswa inamna ya kama ni kawadi wa mjini washindi wa warengezi hadhari na zina wake na zinamna za huona na wade handani lazimu wanadamu wapangwe
Donc volontaire croissant jali umjini ake ake mfano mwema wa uyeleza wa kazi hai namna ya utawazi mbwade za epidemia na sile kolera basi na mbwade za saya ngerjua uzura maneno ngo za hygiene zoto ngisa mbwade zinji zoto ngisa epidemia inji donc babo mrumorde wo harma zimbwana pia nika hygiene nika ndongo za saya za ukansi za ukaya mjini hata wandu hata zimbwade lazimu volunteer watu daima yae mjini yake mfano wa uyele za wandu na upanga wandu Omuhimu wa homoelimisho unu, lushinda wa honre maarifa, juma ya walunayo, ili washindi wakingie ezedhoma na zahau hena mnaaladhimu. Inu barnamaji itinua ushi unu nele kumbanyo la dunia, lahe Croix Rouge ne Croissant Rouge, ili ushinda wanru wa wani ne makafa ne mabwadi ya hatuari. Sporo watabuhaji wa Komoro warenga funvu harumwa ezi ntabuhu za pari. Baishe kwa jabali ya medaye waonesa ujuzi upada mwana holiho li rais wa Hekozik Ibrahim Mohamed Mze. Harumwa upande wezi ntabuhu mwono kaya mungwa hivyo nza kashaka uline mdai. Mwambia ndabu isa mpia waka usijua holiho ni namna. Enivo iliyo leo harumedunia yoka uwanro hatu raka waveha wende wa jilauze wa oranzi hena mna wakaya na namna walio wakaujiri wenge hada ni yondo furaha ya hatu kama ndo renga mande mana hatu mana mshe ula kenda zensunga hafanya nongo kozi rishangaza rishangaza wanro hata mjusutini habi ukaya Sinduwa kumoribai shana na ma na nsiza saya zishangawa liho mono hende hashindi haenjeza ila jirma ya ya ukaya hasintini mwa nilambawa segonzi mengumiraru na yeye hali haka mengumiraru namba hindu. Donk yo hindi ni hadani ya vili hajate na wahanda haruma ila lambawa siri yae. Itongiza ukaya rasi Rae mwinyi, raula antrenor yae, onwajibiwa hae performance hiyo. Haliyo huyo mwono nizajirama zembiyo, nizajirama unumambia nukani zembiyo zangalawa. Singalifikiro kaya wala wanwanda nyumeni, wahenga la wala nyumeni wakahenda. Wakashida na nantiku wikaungwa una mazoe ufanya zungu zila. Emengile wafikiro kaya rikaru chifariyo, paske zinatija rahunda. Anabona tia zilingana ne nti zilingana na asinga zirichibi yao. Ya baba asisi ya kabla zimurijuwa ukaya. Gasina wanazija na ulota yari. Ya ujitaharisha wadunge ningoni. Ujitaharisha zijuka ujatina kambuwa vende. Hena atleti. Anu wakafanya mashindano. Rekaya mbio, rekaya basketi, rekaya. Ni mashindano bisikleti, ni mwanzao. Kabati nungozwele watahali katule sokao nduwanu nganzo watayarishiwa na kabula. Nganzo emiliwa. Nganzo wa shangiriwa. Na abo, iyo yo kefanyishi hani komite olimpiki. Ayeche. Shayo sangyani. Shayabo, nganzo ka ranzi leo relewe. Kwa ikanga nganzo liwa suwili hana madara jaji. Sawanezi ntiza saya. Abo nganzo ritange suwansi. Anzi ambili ya undaru. Ngabo komite olimpiki na wa mashirike ka orikana fisi ya rikadabula wa sponsorizo wanawanu ngabo sirkali mwa hivyo nzabahe. Hizi habari zimilisha yota onrifa habari ya tumaraba mejimu wa istamili mwaridu nganga rujupari sana mwata onrifa habari za saya insha Allah. Merci de nous avoir suivis et pour mieux profiter au maximum de nos services veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.